Le ilikuwa Forest peke yake. Mtu mwenye anaitwa Otieno akakuja akifanyisha sisi akaleta nini? Maani basi. Mtu ni kapitani. Kaleta mbegu tukani Forest tukatoa Forest akatufanyisha sisi futi. Alafu akatengeneza basi sisi futi. Pile walitengeneza futi yetu. Maji wakaletewa kwanza basi ni panda vini mboga yetu ndio maana hii shamba yako sasa tunatoa sukuma tunapeleka tunauza haya pilipili tunauza.